Ehe. Ndugu yangu habari? Safi, kwema. Eh, naona kumekuja tena ndugu yangu. Karibu. Nikasema roho, bora nipitie hapa niende nyumbani kabisa moja kwa moja baba. Eh, maana na safi, kumbe leo ameleta aka. Eh, aka katanitocha aka leo ni maji hivyo. Eh, pamkate yako. Hebu ungenipatie nini? Nini? Miro hii situmie sana lakini sio mbaya. Eh? Kumoja moja miro hii. Umerudi umechoka au sio ndugu yangu? Hapo naomba na blue band. Blue band mikate. Sometimes tu mandazi na yenyewe. Labda na mandazi kidogo kwa mbali. Haya yananifaa haya. Na mandazi haya. Kwa hiyo ndugu yangu, utanipa blue band baba. Safi. Mimi sasa naona ndugu yangu hapa. Hebu ngoja niingie kwanza ndani. Sasa. Ewe kwanza. Wewe kama kawaida yetu ndugu yangu, utaratibu sunaeleweka baba, kama kawaida fanya hapo tunalofanyaga. Hapa. Hapo unaandika wapi? God have mercy upon us. Sio, hapo unaandika wapi? Ina maana sasa umefanya hii duka la kanisa. Ndugu yangu. Hebu weka vitu hivyo utembee. Usipokuwa makini tunaenda kulipishana ofisini. Dili kiserikali sasa kiimani umeshindikana. Basi mimi naomba ubarikiwe baba.